Live. You're listening to Live with Man, the podcast. Because now, when I sent that tweet to Nadia today, kwamba look, of course I told her kwamba tutakuja tuzungumze na mkuki na nini na nini. So Nadia was like, a question was, no. So I think this tweet is valid, and but nikamwambia identity crisis ya wanaume wa Tanzania, especially modern men, ni noma sana. She was like, yeah. My thoughts. Nikamwambia, yeah. First of all, I don't think we know who we are. Where we belong, and then you're caught between being traditional and being modern. Exactly. So it's something about your and nadhani honestly, yeah. In my humble opinion, I think ni challenge kubwa sana. In my humble opinion, I think ni challenge kubwa sana kwa sababu ukienda kuangalia labda tukicompare na wanaume wa nchi nyingine, kuna tradition ambazo wanazijua wanazo. Deo. So for instance, labda you are European or American, anajua, and I'm going to college, when I'm 18, I'm out of my parents' house. It's a well-known thing. Hiyo culture yao yuko hivo, imesha kwa set up na nini na vitu kama hivyo. But here, maliza chuo, you're 19, you're 20, 22, 32, 33, 34, unaweza kuwa unakaa kwa baba, come back home. It could be it's a good thing or it's not a good thing. I don't know. Like it's a matokeo yake now. We wanna ish kama wao katika hiyo context kwamba tunataka hapo tujitegemee na nina vitu kama hivyo. Lakini at the end of the day tuko katika culture ambayo inakwambia no, it's okay. Come back home. Joe tu uwe hapa. And then huyu mtu bado anataka kwenda kujiita modern man out there. Exactly. Now actually I think moja ya vitu ambavyo labda which are part of that nani ni this whole idea of modernity. Kwa sababu even ku define modernity katika context ya Tanzania, I shouldn't even say ki Africa, tukikaa tukibongobongo. In itself is a conversation to be had. Kwa sababu if this idea of modernity is simply kitu ambacho wewe una accept as somebody else's defined definition ya modernity, tayari una shida. Kwa sababu gani? Context ndio ina determine maana. Umeona? Yaani kuna kitu kina maana A kwenye context A. Sawa. Yeah. Kikienda kwenye context B kina maana tofauti and vice versa. Now do we think kwamba sisi tumeweza ku grasp hiyo tofauti? Problem yetu ni moja hapo ni kwamba hatu we're not having this conversation kwamba hatuulizani hivi. Hii so called modernity, like this so called modern Tanzanian man ni wa aina gani? Who is he? Ni wa aina gani? Kwa mfano unasema kwamba hapa kwetu watu wanakaa longer labda kwa wazazi mwanamume maana tunaongelea wanaume kwa hiyo kwamba ukiangalia katika traditional societies haikuwa hivyo sio yani kiharaka haraka na hii mimi naongea kama mtu ambaye hajui vitu vingi sana kuhusu society yangu au culture yangu mimi tatizo jingine linaanzia hapo yani hapo watu tutaenda lakini nadhani kwanza naongea kama mtu ambaye sijui lakini kidogo ninachokijua ni kwamba jamii nyingi kwa sababu society hii Tanzania tunayojua leo ni mjumuiko wa society ndogo ndogo sio ambazo kulikuwa kuna Wanyamwezi, Wanyakyusa, sijui makabila hayo lakini pia of course na walichokuwa nakifanya kinaendana na mazingira yao kama ni wafugaji, kama ni wakulima na kadhalika. Sawa. Na katika kila jamii kulikuwa kuna rites of passage ambazo zinaendana na productive activity ya pale production nani yani nini ambacho jamii yenu inazalisha ili kuendelea kuwepo ku trade na jamii nyingine ili iendelee coexist sio kwa hiyo kama ulikuwa ni jamii ya wafugaji ina maana kwamba katika kila hatua katika maisha yako ulikuwa unatayarishwa kwenda ku contribute kuwa useful member wa society ile ya wafugaji. Sawa. Kwa kama ulikuwa ni kabla ya teenage, kuna vitu fulani unafundishwa, labda unakaa na babu, mnapewa little lessons, unaambiwa historia yenu, babu zako ambao hujawakuta na bibi zako ambao hujawakuta, etc etc. So you are being yani kama kuna kindergarten chake, kuna middle school, unakwenda hivyo, lakini ulikuwa unafika umri fulani ambapo sasa unatakiwa ku assume role ya mwanamume. Sawa. Yeah. Ukifika umri huo pia kuna mafunzo yake. Unakwenda unafundishwa jinsi ya kuwa mwanamume.
Sio? Yeah. Sasa katika unapotoka pale mara nyingi ni kwamba unakwenda kwenye kuoa. Kwa hiyo lazima uwe na mji wako. Kwa hiyo tukiangalia in terms of age, it's roughly around the same 18, 19 year old. Kwa hiyo in essence we could also argue kwamba inawezekana kabisa hata hii tunavyofanya sasa hivi ya kwamba uko na miaka 32 nyumbani. Pengine sio Uafrika. Sio Uafrika huo wa enzi hizo. Kwa hiyo labda kuna shida hapo katikati. Eh, kwamba kile ambacho tulikuwa tunatakiwa tuki-evolve, kuki-modernize. Ndio maana nikasema kwamba even modernity in itself, we have to interrogate that. You know, this idea of modernity, kwamba haya maisha tunayoishi sasa hivi ni modern kiasi gani, and kiasi gani ni evolution of our own way of life into a contemporary way of life. Unaona? Sio modernity manake western way of life, kwa sababu pale una import tu. Yeah. Na wale wenyewe walipofika pale kuna sababu zake. Yeah. Na production hiyo na uzalishaji yote inahusiana hivyo. Yeah. You're being kicked out of home so you can go out there and be a productive member of society. It's a capitalist society, chief. It is. It would have loved you for you to actually get out of your house, you know, kabla ya haki za watoto kuna nini, watoto walikuwa wanafanya kazi. Ile society was ruthless than in South Africa. Yeah. Watoto wa Kiafrika walikuwa wapewekwa kwenda kuna nini kufanya kazi. Yeah. So if you want, like, when you have that conversation, then you say, eh, maybe hata hiyo yenyewe sio kizuri kiivo. You know, ila tu ni kwa sababu sisi tumeimport. Ndio hiyo inakuja sasa huo kuchanganyikiwa huko. Oh yeah. Anyway. This is Men the podcast. Mine to Michael Baruti, Nadia Osaf. Mambo. Poa, tumzima. Mzima. You switched your chair to yani, me. How do you feel? Lately. So Nadia usually anakaa hapo. You know your setup for the joke. Mimi nimekuja tu ni poof, nimejitandika. Nimejikandika. Kwa hiyo haita tena. This is the second time in my own office. No, I'm fine. Like, to reorganize. Okay. Yeah, how do you feel? Look on this side. Unyona hicho kiti kiko na nice comfortable. Different perspective. Kiti ni kama kiti cha wageni. Unajua nyumbani pale kuna kiti cha wageni. Kwa hiyo ndo mimi nilipoingia kuna hicho kitakuwa hicho lazima kitakuwa cha wageni. Wenyewe ndio barani hapa. Wenyewe ni barabeli huko. So yeah, huyo ni mstia mwani bwana Mkuki Bugoya. Leo hii tupo naye kwenye Men the podcast. Now we are about to have a very interesting conversation. As you know, it is about men, it is about mental health, lakini mostly it is about unpacking and unlearning and repacking and relearning kila kitu ambacho sisi kama wanaume tunatakiwa tukifahamu. Essence yake ni kwamba, moja, we need to normalize conversation kuhusiana na mental health kwa wanaume. Lakini most important ni kujaribu kumjua huyu mwanaume ni nani. Na vile vile on that process mwanaume anaweza kujitambua yeye ni nani. What are the triggers? Matatizo yanaanzia wapi? Solutions zinapatikana wapi? It's a journey. We are all learning as we go. And that is why we don't do interviews. We just have conversations. Kama unataka kumsikia kuwasiliana na Nadia, our therapist ni @mindmatterstz on Twitter and @mindmatterstz on Instagram. There's a link kwenye bio yake. Moja kwa moja utakupeleka kwenye website and then utaweza kuwasiliana naye kwa urahisi kabisa. Lakini kwa sisi wengine ni @mindthepodcast on Instagram, @mindthepodcast on Twitter and @mindthepodcast on Facebook. Send us a tweet, send us a DM. You know, tell us about unataka kuzungumza nacho au ambacho unataka tukizungumzie. We've had a very weird introduction today. Very unique. But then Mkuki is not normal. So Mkuki comes with his own style. Kwanza kabisa anaingia ametuletea vitabu hapa. And Mkuki Kiswahili. Tasoma na. I just feel for you because kitabu ni cha Kiswahili. Ah, wewe. Mimi naongea Kiswahili. Kuongea yes, kusoma. Ara kusoma. I don't know. I think we're going to be a competition. Yeah, yeah, yeah. Kwa kuna some conversation hapo kazuri na kama sikukuta. I went to tell topic inaitwa tiba ya ugonjwa wa mawazo. Yeah, ambacho kimeandikwa na SL Makonga. So kinapatikana pale Mkuki na Nyota Publishers, yeah. Kinapatikana Mkuki na Nyota online, kinaweza.com au TPH Bookshop pale mjini, na actually really ask for it at your own bookshop ule unaipenda wewe. Yeah. That's more important, yeah. Okay, great. Mkuki anafahamika zaidi kama publisher. Kwa watu ambao wamfahamu TPH Publishers. Mkuki na Nyota tunafahamu toka kipindi hicho. Lakini he does a lot of things. He's an amazing graphic designer. Nadhani kuna siku nanili ali January Makamba alielezea jinsi CCM walivyofanya naye kazi kwenye kutengeneza the whole logo hapa kazi tu, yeah? And that was dope. Lakini kwa sababu mimi namfahamu Mkuki for a while, we've worked together kwenye different projects and najua nafasi yake na uwezo wake. I wasn't surprised.
na kama upata nafasi ya kusoma tawasifu mbalimbali ambazo zimeandikwa za viongozi from the late Benjamin Mkapa, ya Nyerere, na ya mwisho ambayo ilitoka Mzee Ali Hassan Mwinyi, basi mkuki the brain behind it. Na please, please, please go find these books na msome. Sio kwamba tutatoa assignment au quiz humu ndani, lakini yeah. Nadia akasema msome vitabu. So, expand your horizons. Okay, expand your horizons. Your brain's horizon. It opens your mind. Reading is amazing. Yeah. So, Kwanza Mkuki, thank you for joining us, man. It's been a long... I remember when we did our first episode, your Men, the podcast, this guy gave you a call. Like, yo... Thank you. I think that was 2019, yeah? Mm. I can be, yo, thank you. I think that was a very important conversation, and we need more of these conversations among men katika context yetu ya Kitanzania. So guys, please keep going and let me find you for hivyo. Na siku kitokea, you need me to come on board, just let me know. And siku imefika. Siku imefika. And on episodes ya 40 na ngapi. And Mungu anafanya kazi kiajabu kwa. Actually amejileta mwenyewe. You know, yes. Destiny. Kaingia kwenye 18. So, how this came about? I can just go through the conversation we had on Twitter. So, kulikuwa kuna conversation on Twitter a few months back kuhusiana na how to actually discipline kids. Yeah, so kuna watu ambao walikuwa pro, so lazima kuchapa watoto kwa sababu zao, na kuna watu ambao walikuwa against that, you know, so lazima la ku discipline kwa kuchapa watoto. Na ilikuwa ni conversation ambayo ilienda kwa muda mrefu sana on Twitter. So ikafikia kipindi sasa watu wakaanza kutoa mifano, and I think his conversation of kuwa his argument of kwani kwamba everybody anaona kwamba yuko right. Mara chache sana watu wanakuwa na conversation kwa nia ya kuj, especially kama watu ni parents, sababu pale kila mzazi anaona yeye ndo anajua zaidi. Yeah, of course, yeah. Yeah, na kila mzazi anaona yeye ndo anajua zaidi namna ya kudili na mwanae. So ikafikia kipindi watu wakaanza kutoa mifano ya watoto wa kizungu, akisema watoto wa kizungu hawana adabu, hawana nini, based on walivyolelewa na wanavyokuwa discipline, hawachapwi, you know, we've heard cases ambazo watoto wa kizungu wanaitwa wazazi polisi. You know, we've seen those cases. They know their rights na vitu kama hivyo. So, mtu mmoja, Kennedy Mari, shout out to Kennedy Mari, akaandika, by the way, hawa watoto wa kizungu mnaosema hawana adabu ndio wanaokuwa watu wazima, ndio wanaokuwa watu wazima wakiwa na nidhamu ya kutosha, wanaotengenezea Twitter, iPhones, magari yenu na kila mnachokijua. Tangu watoto wa Kiafrika wameanza kupigwa, wamefanikiwa kwa kiasi gani tofauti na wenzao, quote and quote wazungu? That was his question. So Mimi responded, and I think I was being a little bit sarcastic here. And I think the only reason I thought of being a little bit sarcastic because niliona tuliweka ile notion kwamba kipimo pekee cha nidhamu ya mtu ni vitu alivyogundua. Yeah. So basically nikamwambia, so now tunapima nidhamu kwa namna watu wanavyovumbua vitu. My question was, so nikamwambia, so that means Nyerere, Mandela and the likes hakuvumbua chochote zaidi ya kutusaidia kupata uhuru, itakuwa kwa nidhamu tu na wao, au sio? Inters Mkuki. Mkuki Kevin, he was like, historia. Ukisha jitambua, then the rest will follow. I really hope someday Men, the podcast, should touch on historical trauma and loss of identity and how it affects generations of African men. Kuna a lot to unpack and it is a huge mental and psychological issue. I totally agree. What was your thinking when you were treating this? Like, kitu gani ambacho kilikuwa in your mind? I think actually it's very funny when someone now enters Mkuki, because sababu yani essentially ni kwamba unajua unakuwa trigger. Kuna trigger words kwangu mimi ambazo either najizuia ku respond kwa sababu labda sitaki tu ku engage, au nikijikuta tu nimekurupuka kama hivyo nimetweet, you know, kwa sababu it's been something ambacho nakiona sana kinajirudia. Kwa sababu mimi trigger word yangu kubwa moja hapo ni ninavyosikiaga wazungu wametuambia hivi, au wazungu bwana, yeah? Kwa sababu it implies kwamba kuna wale ambao ni exceptional na reference point yetu, alafu kuna sisi. Kwa hiyo ukiniambia watoto wa kizungu, like, tayari umeni trigger, kwa sababu watoto wa kizungu kuna 30,000 and najua hapa na generalize, lakini you know it's almost always happening like this. Kwa mfano Marekani ambao mass shooters wengi inajulikana ni wazungu. Unajua, kwa hiyo watoto hao wa kizungu
umecause watu 30,000 kwa mwaka wanakufa kwa if my statistics are correct, lakini around that figure. Kwa hiyo tukia, lakini I never hear us, particularly huku Afrika, tunatumia hiyo kama mifano. Yani mara zote ni kwamba kitu kizuri attributed to wazungu, alafu vitu vibaya sasa vyetu. Mike, mambo yako ya Kiswahili bwana usiniletee hapa. Unajua yani unajua ni vile vitu ambavyo ukiwa unajali, yani au vikiwa vikishakuwa ni trigger words vinakuoppress kishenzi yani. Kwa sababu mnaweza mkaa mna chill tunaona yani mna hang out. Afu topic ikatokea afu ikaja kitu kama hicho. Kinakuhamisha kabisa yani. Kwa sababu kinakufanya unajisikia mnyonge sana. Unajua? When you know kabisa historically kuna mambo mengi sana tumefanya, you know, sio tu hata hapa Tanzania lakini as black people in general all over the world, na historically even. Kwa hiyo ndio maana nikasema historia. Mimi sio mwana historia na siwezi nikaclaim kuwa expert, na mengi ya kujifunza lakini kitu kimoja ambacho najua ni kwamba sisi tuna historia kabla, yani historia deep sana kabla ya kukutana na wazungu. Kwanza yani we were 100% functioning, sufficient, progressive, evolving, adaptive societies kabla ya kukutana na mtu aliyetoka continent ya Europe. Kwanza hicho lazima tukikubali, kwa sababu unajua tuna problem moja hapa Tanzania especially, na kuna story moja labda naweza nikaishia tu hapa, ni binafsi mimi mwenyewe zamani nilipokuwa mdogo. Tuna problem moja hapa, tunachukua tuna historia kama vile walipokuja wazungu ndo somehow tumeshaanza. Yani we focus so much about, you know, kwenye kipindi hicho. Labda part of it ndio harakati za kugombania kupigania uhuru na kadhalika zimechukua. But mkuki have a challenge with that one. Don't you think kwa sababu maybe and you've said it in the mini click here. Because we do not read much of our own history. Prior au kabla ya kuja kwa wazungu, and I'm talking about kwenye curriculum ambao tunafundisha mashuleni, we do not read much more, yani hatusomi sana kuhusiana na historia yetu kabla ya hapo. Lakini ukienda katika nchi za Ulaya, they were so good kwenye kupreserve historia yao kwamba I know that when like I know what happened in Europe in the 1700s. Actually tunafundishwa hivyo mpaka sisi tunafundishwa kilichotokea Ulaya 1700s, 1600s, 1500s, 1400s, the Michelangelo, the Da Vinci, the Nin. Exactly. Lakini here we do not have that. Lakini it's by design, sio? It's by design, eh? Kwamba ni kurithi tu legacy za kikoloni. Yeah. Umeona, eh? Structures zile ambazo zimetufanya tuendelee kufundishwa kwa namna ile. Because we are Western gazing, you know. Yani kwamba kila tunachofanya tunaangalia, afu either tuna emulate, tunafikirishwa na vitu vyao sana kuliko vitu vyetu. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni sababu moja kubwa. Yaani ndio nilikuwa nataka kusema, kwa mfano nakumbuka hiyo darasa la 5 na 4 kitu kama hicho. Tulikuwa tunasoma historia. Sasa kila ukiambiwa chifu huyu alinyongwa, rebellion hii ilikuwa crushed. Yaani nakumbuka at a very young age I was already extremely disappointed and frankly oppressed by the lessons tulizokuwa tukifundishwa. Kwa sababu mimi yani nikaja siku moja, nakumbuka tuko sisi naambia baba au mama, niko dai sasa yani historia yetu na hapa ni bwa mdogo yani kabisa, kwa sababu yani it feels like historia yetu bunge yo. It feels like historia yetu ni a history of the conquered. Na nakumbuka kabisa kwamba yani ukichukua historia ile, what do you do with that? Unajua yani what do you do with that? What do you do with a story of a defeated? You know, yani kila siku wewe unachosikia ni defeated. Lakini ile ni just a point of view. You get my point? Yani defeat is merely a point of view. It's just how you see it. Kwa sababu juzi kati kwa kuna kanani discussion fani kwenye triggers, discussion fani kwenye clubhouse asubuhi kumekucha, then somebody kuna mtu akasema kwamba unajua sisi hatukugombania uhuru tulipewa, hatukupigania uhuru tulipewa, na ndio maana sisi ni wavivu.
Yani mimi nilikuwa so triggered nikazima tukasema unajua I say mida hii naenda kazini ilikuwa ni kipindi kile. I don't want to ruin my day. Nikasema unajua yani kwa kweli hii siku is about to take a nose dive. Yeah. Nikaachana na hiyo. Lakini it made me think kama I say kama if one can articulate this very confidently in a public forum, you know, then there is a serious problem kwa sababu tayari anasema kwamba harakati za kugombania uhuru. Yaani kwanza ana define harakati kwa nani moja. You know. Kupigana anachukulia tu kwamba lazima tushike mtutu ndio ana justify kwamba hiyo is a worthy way of attaining independence. Not very intelligent. Not but sitaki kuma offend lakini like, it's quite asante ade. It is what it is. It is what it is. Lakini pia inaniambia kwamba huyu mtu ana na bahati mbaya anajua. Kwa hiyo then nikasema huyu jamaa anafanya for effect tu kwa sababu I feel like this idea sio squeeze violence you kuna hii quote unquote violence yani like to try to just be controversial tunashindana kuwa controversial yani ku say the nini. Lakini basically unachosema ni kwamba wale machifu walionyongwa Songea hawaku struggle the whole Mkwawa majimaji rebellion. You know, and the whole, yani, marshalling that big of a rebellion was not just kama tunavomdismiss kinjeketile tu na maji yake, because yeah. That's a whole conversation you can have. Yeah. And we tend to actually really kumshusha sana ule jamaa, you know, kwa sababu we like to dismiss ourselves. Mm. Lakini ukifikiria, unisema kwamba ni ujamaa alikuwa anafikiria tu ile, you know, December 1961 wani kwake ndo. That was it. Yeah. Hajui kwamba hata Nyerere kufika pale, alibebwa na shoulders nyingi sana yeah. Including ancestors he had never met yeah. Unaona so when you frame your history that way ina maana kwamba yani wewe chochote utachoambiwa na mtu mwingine yule ambaye amekutunukia uhuru wako uko tayari kukipokea kwa sababu huja struggle kwa chochote hujafanya yeah. Yani hujijikwamua mm. You have no agency of your own you just you know kwa hiyo yani ndio hiyo tunapokuja kwenye historia. That's the constant that you had. Kwa hiyo how you see your story. Tulikuwa juzi naongea na rafiki yangu kwamba kwa mfano ile 300, yeah. Ile movie 300. Yeah. You know. Inategemea unaamwaje. So, waje maso walipigwa. Yeah. Walipigwa. Mm. Sparta. Well, we could have said that could have been a history of the conquered. But you know what? These were like 300 heroes who were able to hold out a massive army of a superior army, superior weapons, kila kitu, you name it. And they sacrificed themselves for their people. Mm. They paid the ultimate price so that their society was nani. Mm. Na, kwa hiyo pale tunaangalia heroes. Even when they were actually technically defeated in that battle, lakini, they were heroes. Sasa sisi, on that flip side, ila ile story, ukiongelea da pale tu the battle ya Mkwawa aliyowashinda na Wajerumani, was essentially that. Yeah. These were people with superior nani. Mm. Lakini they were able. Sasa inategemea tu wewe. Perception. Unataka kuitell vipi ile story. Na story bwana, tulikuwa tunaongelea hapo nje. Yeah. Story ndio ina myths. Yeah. Zinatengeneza beliefs. Na beliefs ndio kujitambua, kujiamini wewe ni wewe ni psychologist, ni saka. Yaani that's how you ndio hiyo unasema ai unakuwa na identity, unajua wewe umetokea wapi. From a lineage of great people who never backed down, who resisted, who overcame, alafu ile inakupa wewe nguvu sasa kushindana na tozo sijui na vitu gani maisha ya kila siku yani. I want to bring it in context now. That's I think that's a very well man. That's what we need cookie. Umebreakdown na umejenga vizuri sana. So I like what you said about kwamba kujua lineage uliyotokea na namna gani inakuwa na impact kwako. Kwa sababu tukijaribu vile kuweka kwenye context ya sasa hivi. Kwa mfano, tukiangalia wanaume ambao labda wana asili ya Kimasai. Mm-hmm. Ambao hata sasa hivi labda tunawafahamu. Mm-hmm. Na mara nyingi sana kuna vitu akifanya tunasema yes, tunajua kwa sababu ni Masai. Mm-hmm. Now I'm talking about this guy is a manager somewhere and anafanya kazi kwenye MacBook yake yuko ofisini na nini lakini maybe he's somehow aggressive you know he doesn't back down for nobody na vitu kama hivyo you go like yeah wewe ndio Masai mwenyewe bwana kwa sababu ni tunajua lineage yake iko hapo. Does that also play the same does it have the same effect kwa wanaume ambao tunaona kwamba hawako that aggressive au wanashindwa ku stand up for what is right na kufanya mambo yaliyo sawa na vitu kama hivyo. Does it equate the same?
Ebu nieleze kwa mfano kama wanashindwa kufanya mambo sawa kama kivipi. So, ndio nitoa mfano. Kwa mfano, mwanaume labda anashindwa kuwa aggressive as you would like them to be. Wanaume labda anashindwa labda again, anaendeshwa kwa mfano. Na perceptions za jamii, na jamii inamtaka mwanaume awe hivi. Kwa hiyo anaamua kwenda pale badala ya kuamua kusimama, you know what? Principles zangu mimi ni hizi, so nitasimama na principles zangu na kuendelea kufanya what is right instead of kufanya what is expected from the society or by the society. Does it bring the same effect? Mimi nadhani yes, I know, I think ina effect hiyo kwa kiasi kikubwa. Sisi sasa hivi unakuta labda ni culture ya nyumbani, sio necessarily ya kabila. Niongelee watu wa mijini zaidi ambao kwa sababu unakuta kuna intermarriages na nini na nini, unakuta kuna ile kujua sana mila zako inapungua, you know, but in part because we emphasize so much on actually kuzipunguza, you know, with modernity, with beliefs like do we really need to do that kuzipunguza? We shouldn't kwa sababu unazipunguza afu unazireplace na nini? Unajua? Yani if you are being deliberate about it and you have a very good idea of what is it is exactly you're trying to, you have a vision and a plan. At least nitakupa jamaa ana mpango kazi. He's trying to execute. Lakini actually hujui kwa nini unazisuppress. Like lakini unachofahamu ni kwamba mimi nataka labda mwanangu, kama wewe ni mzazi labda unataka, mimi nataka mwanangu bwana akienda kwenye ulimwengu aweze kuengage nao, you know, this idea ya ulimwenguni, yani like somehow we're going to send these messengers to meet some people huko, and once they meet them they need to be able to engage with them. Lakini obviously that's not, we're just saying kwamba no bwana tunawatayarisha kwa modern society, kwa hiyo therefore for them to go into this modern society they have to be in this monoculture. Yeah, culture flani ya modernity ambao actually tukiamua kujiuliza ni nini, kiukweli hata huwezi kuiarticulate kwamba ni kitu gani, yani, you know, culture ya kisasa ni ipi, yani Michael, mimi sijui, kwa sababu kwa mtoto wa kibongo, yani you know, tutaongelea labda unataka build confidence na nini, huwezi kubuild confidence kama hajui anatoka wapi. Sawa, labda unaweza kusema okay fine, mimi nataka nimlee awe Kikristo, you know, because I think actually we a lot of times we try to replace culture with religious culture or religion, you know. Na mara nyingi when we do that at a subconscious level, really we are inaangalia tu dini gani. Kama ni Ukristo is particular, is generally speaking a Western kind of model. Kama ni Uislamu a more Arabic. Unaona? Yani kwa hiyo kimsingi tuna replace na culture zingine. Yani if kama tukiamua kwa kweli. No, let's keep it real. Yeah. Kwa hiyo lakini we don't do it consciously wakati mwingine. Yani tunafanya kwa sababu that's the right thing to do. Yani kwa hiyo kwa sababu Michael anawapeleka watoto Sunday school na akija nyumbani wana Bible study na katika Bible study wanafundishwa ABCDE na mimi kwa sababu pia naenda kanisani na hiyo. Kwa hiyo therefore tunaendelea. Hatujiulizi hata mara moja kwamba je, tunasoma hapa tunalelewa Kikristo au tunalelewa ki Irish au ki Italiani au Kigiriki au Kimarekani. Hatujiulizi hizo habari, yani umeona, we just say kwa baba na hii kwa sababu hizi ndo maadili ya kidini, end of story. Kiarabu tunafundishwa, culture ya Kiarabu tunakuwa tunaangalia nchi za Kiarabu zinavyofanya, even our home decor inakuwa very much inspired by that culture. Same for, you know, lakini haujajiuliza hata siku moja kwamba you know, touching on just home decor, ukiweka kinyago tu cha Kiafrika akija ndugu yako huko bwana vipi, nini kinaendelea? So hiyo tayari ni shida. Kwa sababu huyu mtoto anapofika siku moja akakutana sasa na wenye culture yao, quickly anagundua kwamba kumbe yeye ni natamani niseme kiutani lakini it's kind of, ukisema wa Kichina sio to be derogatory, but kusema si unajua ule msemo wa mtani kwamba ah, hii ya Kichina, yani kwamba imepigwa, yani imefake. It's a terrible way to put kwenye podcast. Jesus. It's terrible. No, yani lakini naisema, yani sio, you know, yani so you find yourself not kwamba, yani unaanza kujigundua kwamba hey bwana,
si fit kivile. Kiukweli, mimi naamini kabisa mtoto wa kibongo hapa kalelewa vizuri kabisa Kiislamu. Anapokwenda anaenda labda sasa ameenda kusoma Uarabuni. Ndio anapokuja kugundua kwamba eh bwana mimi wa Afrika kumbe. For the first time they realize kumbe wao ni wa Afrika. Actually there are people who discover they are black after they leave Africa and then are confronted with the reality of their blackness. And then they start wondering sasa kwamba hey, sasa mimi ni nani? Nadia, you went to school outside Tanzania for many years. Did you ever share you went through that situation? I mean, growing up here and then kwenda kusoma nje and then, you know, coming back here. How was that for you? Yeah, I think I am a unique situation. Mm-hmm. I think unajua ukiwa umechanganya kwa sababu mimi sio hata half caste is a race, is a derogatory term, yes, not, yeah. It's a mixed race. Mm-hmm. Yeah, I'm not even a, you can tell your mother is sinui this, your father, I don't know that. They are both mixed, wamechanganya. Me, I always say I'm a cocktail. Wow. That's a fancy way. That is that's a very fancy way of saying, yeah. So, even studying outside, nimesoma in SA, nimefika kule. What I was expecting, I'm going to be an international student in a foreign country. Yeah. No. Nikuwa naongeleshwa pale ki rangi rangi. Wana niongelesha Afrikaans. They will just speak to me in English. Nafu nikiwajibu nikwambia sijui. Wananishangala kwa niangalia unajifanya. Kwa sababu kule, there will be the African, the colored community, ambaye wanaongea Afrikaans, whatever. Kuna wengine sasa walikuwa exposed na accent yao ya ajabu, wanaona kwa sababu labda unaishi sijui kule Constantia, you're one of the rich colored people, so you think you're not one of us, so napata shida. Unajajiwa. Yeah. So, and it's the same hata hapa nyumbani. Hapa hapa nyumbani, wa Tanzania wenzangu wananiambia mimi sio Mtanzania. Yeah. Mtaani nikitembea kule nitaitwa Mchina, Muhindi, Mwarabu, Mzungu, yote. You know, nikienda immigration hivyo hivyo ninaulizwa kama mara 100, wewe kweli wewe wa hapa. Wakati kutakuwa na Malawi kakaa pembeni yangu, yeye atakubali Mtanzania kabla ya kwangu mimi. You know, lakini one of the advantages I feel ni kwamba because we're so diverse, this conflict, the identity conflict from the beginning of time, I was exposed to, I don't know where I fit. Because kila sasa najiuliza, okay, sasa leo tukiambiwa, the world is changing, everyone must go back to where they're from. But tunaenda wapi? You know, do I go swim in the open ocean? Where do we go? But hiyo imenisaidia from an early age to start and develop, okay, baba wangu kachanganya ni Mnyamwezi na Mwarabu, okay, cool, Wanyamwezi, this is how we are, Waarabu, this is how they are. Mamangu kachanganya, sijui Mkongo, Belgian, Persian, okay, wa Persia, this is how they are, wa Belz, wako hivi, wa Kongo. I was like, what? This is such a terrible mix, wa Belz, wali wa colonize, kule wali wa Kongo. Yeah, anyway, mix yako is amazing, like, Kongo na Belgian. Yeah, cocktail, like, the cocktail. The cocktail, flani ya bomb, we are. You know, so, yeah. Lakini pia, the other thing ni kwamba, sio tu Tanzania, nikienda Oman, I'm not Arab enough. Yes. Hapa nikienda Tabora kule Wanyamwezi wenzangu sio Mnyamwezi. Nikienda Kongo wewe sio Mkongo. Ukienda Belgium wewe sio Mzungu, wewe Mwafrika, wewe Mweusi, unasemaje wewe? Ukienda kwa wa Persian kule you're not Persian enough. Singa ziko wapi? Features zako una features za Kiafrika, Afrika zingine. You know, so it's like everywhere unaenda you're part of all these small pieces but you're rejected in all these small pieces. No sense of belonging. Yeah. So I think it meant to expose from an early age kuangalia, okay, let me form my own, yes, your own my identity. Own identity. But then that's because maybe you've been in a position of course kutambua hicho kitu. Coming back to what Mkuki said kwamba a lot of us ukipata nafasi ya kwenda nje ya nchi, again ukikaa kukulia na ukafariki Tanzania huoni kama ni tatizo. Especially you know? If you can blend. Yes. If I could blend then hautakuwa na shida. Nisingepata shida. Lakini nadhani ile catalyst ilikuwa kwamba I could not blend. Yeah. Even before I was exposed to the world. Hapa hapa nyumbani I could not blend. Now, at our family wenyewe pia unaona wanaku they treat you differently. Yeah. Ukiwa tu na familia ambayo ni Waarabu, Waarabu zaidi, they are like, well, you're not so Waarabu enough. Uku, uku, you're treated like, we mzungu. I'm like, sasa mungu wangu. You know, so from a childhood age, unaona kabisa how fit. So I think
for us to lochangana, we are the future, by the way. What wanapenda ku mix mix, so hopefully one day we will all just be mixed. Like you get so we can have identity right crisis mapema to be resolved. But if I ask, na nikirudi kwenye context ambao mkuki ameeleza vizuri sana, then who is a Tanzanian man? Exactly. Kwanza ukiangalia Tanzania mwenye, napenda hizi DNA things. I wish everyone could do it, so to own it. I'm sure na sisi hapa wenyewe kama tumechanganya with many, many different things. You know? But ndo hivyo, like, it's important, as Mkuki is saying as well, kwamba kujitambua. Hata kama, unajua mi kilichonisaidia ni kwamba, at least najua, baba mkachanganya na hii na hivi. Nikajifunza these cultures. Yes. I took it upon myself kujifunza. Sikuchukua tu nyumbani tunaishije, kwa sababu nyumbani tunaishi culture tofauti, yani sio Kiarabu, sio Kihindi, sio Kizungu, sio ki whatever. Umetengeneza yenu. Tumetengeneza ya kwetu. Sawa sawa. Lakini I took it upon myself kujifunza, okay, mimi ninatoka huko in the public society na sasa mimi nimechanganya Belgian, Persian, Congolese, Tanzanian, what? But mtu akiniuliza, okay, Wanyamwezi, what is their tradition? Au shida. Unajua kuongea Kinyamwezi? You know? So I took it upon myself kujifunza tani neno moja. You are at least the traditional, the culture, watu wa Kinyamwezi wakoje, you know? So najua hata nikitoka outside into the world, najua mimi ni Mnyamwezi ndio, and I'm proud of being Mnyamwezi kwa sababu Wanyamwezi tuko 1, 2, 3. I'm proud to be, sijui Mwarabu kwa sababu tuna 1, 2, 3. I'm proud to be Mkongo kwa sababu 1, 2, 3, and our country is rich in resources. I claim it! Oh yeah, I claim it! You know? So, inasaidia kwa sababu hiyo inanisaidia kujenga sasa that identity kwamba this is Nadia is mixed with 1, 2, 3 and this is what it means to be Mnyamwezi, what it means to be Mwarabu, what it means to be Mkongo, Mpersia, you know. Lakini ndio hivyo, most of us ukiwa if you fit into the culture you don't get that push kutaka kujifunza kwamba okay culture yangu inamaanisha, you just go with the flow ambayo unaonana nayo pale nyumbani. Mkuki, who is a Tanzanian man? It's just like a multi-million dollar question. Yani. kwa sababu I think kwanza Tanzanian identity is an evolving identity. Kwa sababu ni identity changa sana. You know, it's only about 50 years old. Kabla ya hapo kulikuwa mna Tanzania, after all. Yeah. Tanzania is like an experiment of sorts. Ni kama America actually. Unajua kwa maana kwamba ni nchi ambayo ilitengenezwa by a set of beliefs. Tena ours yani kwa specifically kwa sababu ni muunganiko wa nchi mbili. Unajua ambazo zilikuwa independent. Kwa hiyo watu walikaa kabisa bwana sisi kuna vitu common hivi vyote, hebu tuunde hii nchi nyingine. Tuite Tanzania, alafu vision yetu ni hii. You know kwamba you know itikadi yetu ni hii labda ujamaa na kujitegemea and ujamaa na kujitegemea maana yake ni kwamba tunajaribu ku go back to our roots za Ubuntu, you know, kwamba you are because I am exactly you know kwamba nyie mkiwepo na mimi ndo nakuwepo, umeona because you are kwa hiyo that is a fantastic idea, I think. You know, part of it, partly because it's inspired by our traditional ways of living that were found kwenye island yetu sehemu nyingi. I'm not saying kwamba kila labda kabila lilikuwa lina such kind of harmonious kind of kusikilizana na nini, lakini generally speaking most African societies were like that. Fair, there may have been warrior tribes, you know, hapo, kuna wengine wanaenda tu kuattack wenzao, kwa ku claim. I'm sure there were those, you know, but those were not like, those were sort of almost exceptions to the rule. Kwa hiyo, this new modern nation was founded, you know, with the idea kwamba sasa tuchukue haya yanayotufanya sisi ni wa Afrika au wa Tanzania, you know, au yanayotubind pamoja, and then try to create a nation out of it, out of you know, makabila yote haya tujaribu kuunda hichi kitu kipya. So I think mpaka sasa hivi tuko katika kutengeneza hii idea ya Tanzania. Just like you know Americans
you know, I always, you know, asking this, what does it mean to be an American? Yeah. You know, you are, so this is the same question, what does it mean to be a Tanzanian? And this is particularly unique kwetu sisi, kwa sababu sisi ni muunganiko wa makabila mengi sana. Actually, Tanzania is a very unique experiment. Na mimi nadhani tunajichukuliaga sana poa. That was extremely visionary. And frankly speaking, very well executed idea so far. And so far, with all the issues that we're having kila siku, but man, you know, to make this thing work, sio mchezo. Na ukiangalia nchi zingine za aina hii, bado wana struggle. Yani, hata Wamarekani wakwambia bado demokrasia yao, you know, au nchi yao, bado ni experiment ambao wanaendelea kujaribu kuiperfect. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tuko katika. Kwa hiyo Tanzania na identity ni ngumu kuisema haswa, lakini kama ningejaribu, ningesema ni, yani, na hii kwa mtazamo wangu tu. Ningesema kwamba ni watu ambao au mwanamume wa Kitanzania ni mtu ambaye ana kwanza ni very humble na humble ni neno gumu kuli define kwamba kuna utara mnyenyekevu lakini sio in a submit necessarily even though kuna elements hizo ambazo mimi nadhani ni ndio hiyo the psychological ile mjadala wetu hizo nadhani ni shida hizo ni shida psychological hizo ni shida hizo ni yale magonjwa ambayo yapo ambayo sidhani kama anything to do with Tanzania per se lakini ni mtu fulani mwenye kind of temperament fulani very stable temperament sio sana miemko aggressive sana actually contrary mimi nadhani kwamba actually this is not a particularly macho culture it is macho kwa maana ya kwamba ile masculinity aggressive masculinity ipo yes you know lakini sio kama kuna cultures zingine ambazo uliko sana yani unajua ndio maana unasikia gari Wabongo bwana, yani wako cool tu, yani wako fresh nini, yani hatupendi sana drama nini, yani hatuna issue sana na mtu, mwanangu njoo bwana tu chill nini kama hivyo. Mimi nadhani huo ni uTanzania. Na sio accident kwamba tuna shida zetu lakini sio accident kwamba we are not always constantly in conflict. Yeah. You know, or it's particularly tena violent conflict. Yeah. Lakini sisi we have a way to de-escalate things. To de-escalate situations that could very easily in other contexts or other societies blow up. Yani tuza tukatukanana pale. Afu we figure out a way to switch yani barabara. We fast nini. Afu kuna yani we find a way to switch it mpaka somehow tukondoka wote tunacheka. Yani you know lakini mimi sikushuka kwenye gari na ukashuka kwenye gari tukaanza unajua. Yani tuna namna nyingi sana. Sasa unaweza ukasema huo ni unafiki. Kuna watu wanasema bwana Wabongo wanafiki sana bwana hakwambii anachomaanisha sijui nini. Lakini hiyo ni ndo again nasema kwa sababu unajua bahati mbaya sana mimi naamini na nadi ya kweli you guys have a lot of work to do to study some of these things at a deeper level. Yani why do we act this way at scale? Unajua vitu vyote vikitokea kwa ukubwa mapana vina maana interesting zaidi ya just keep. So, unafiki, I don't think unafiki is something that is just scale. Yani utakuwa na taifa la watu milioni 60 wanafiki. I mean, how does that work? Yeah. There must be a more practical and particularly smart reason behind which probably is linked to survival of that society. Ndio inafanya hivyo. Yani ukichukua ki negative, Wabongo wanafiki mwanangu wako, you know, akwambii direct kwamba hataki kitu au nini. Lakini mimi na wewe Michael kama kitu staki. Naweza nisikwambie kwa sababu wewe mwanangu yani nashindwa kukuambia bam kwa sababu sitaki kukuumiza labda yani si you know lakini kuna namna mimi nitakwambia mpaka tutaelewana sasa mtu wa tatu hapa ambaye hajui dynamic yetu aelewe kwa nini wewe ushindi kusema sasa unaona hajui dynamic yetu mimi na uhusiano wetu mimi na wewe na tunaenda nyuma how far jamaa kwa nini siwaseme no do ile story unasikiaga Kenya unaambiwa leta afu hapa unaambiwa naomba even though you are paying. Yeah. People don't understand the value of that. There's a deep humanity. There is like an acknowledgement kwamba even though I'm paying for this service, you are giving me a service. You are giving me a piece of your labor, your time. And your time, and I appreciate you. I'm not saying the whole sentence I appreciate you, Michael. Mimi nakwambia Michael, naomba soda hapo.
kwenda pa unatoka kwenye friji, mimi nakupa shilingi 500. Na nakwambia naomba change. Asante. Sasa nipe. Asante. Naomba change afu asante. Asante. Yeah. They do not understand that is what holds this society together. This is what makes inchi watu wana transition, you know. Nini unajua zile picha zetu when every after election cycle unapiga picha rais kaongezeka, yeah. We are so proud, we are also proud once we're in that euphoria, yeah. It doesn't matter uko timu gani, yeah. You know upinzani au ni, lakini tunapenda ile picha ni unaona marais wote afu we all feel so exceptional kwa sababu hebu nani jinsi ambavyo tunabadilisha, yeah. Nani administration bila kushikiana mitutu, mm. They don't understand it goes down to that very simple, yeah. Asante, naomba, nashukuru, siku njema. That level of politeness is so important. There are cultures which have codified that. You know, kama wa Japani, they even have words for such behaviors. Ambazo they are glues of society. Sasa sisi, wakati mwingine, kwa sababu tunapenda kujichukulia poa, tutaamua kujidefine negatively. Na tutapiga kelele nyingi, tutajifanya tu, we're gonna start feeling really bad about ourselves and feel like inadequate na nini. When, actually, this is something you will be exporting. This is something you will write, you utaita ikigais, you nini, you know, utai export to other cultures that are suffering violence ya ajabu. I mean, we could export this to America. We could. And heal that country kwa kiasi fulani, if we could. But because we're Africans, because we're Bongo, we don't think we have anything to offer the world. When you tweet about me, to me, Reform Wanzo, you talked about historical trauma and loss of identity and how much it has affected the generations of African men. Mm. Can you talk about that specific part of it? Okay. Mimi nadhani moja ya tatizo ambalo tunalo kama wanaume, eh? And imekuwa lani shughulisha recently. Na bahati mbaya tusijapata muda labda wa kujaribu kutafuta vitabu na information. Ni namna ambavyo traditional society zetu hapa, particularly hapa, sitaki kutonde mbali sana na nina hapa Tanganyika, Tanzania, Zanzibar, you know, huku zilivyokuwa zina walea vijana wake wa kiume, vijana wake in general, lakini kwa sababu tunaongelea men hapa tutasema tu vijana wake wa kiume, kwamba japo some of these societies, so zote, kuna some ziko zinaandika. I don't know particularly wapi hapa Tanzania, lakini kia Afrika kuna zote ziko zinaandika. Kwa sababu there's this assumption kwamba hatuandiki. But anyway, ata oral, you know, kukua kuna a very formal education system, you know, ambayo tulikuwa tunai apply very consistently with very consistent outcomes. Mm. No. Kwa hiyo ni education. Mm. Eh? Kwa mabane, watoto wakifika umri huu, watafundishwa haya, wanaofika umri huu, tuligusia ile, watafundishwa haya, wakifika umri huu, watafundishwa haya. Watafundishwa kuhusu uchumi wetu hapa, tunazalishaje mali, eh? Tunakuaje, unachangia vipi kwenye society, a productive member of society, kutegemea na talanta yako, kwa sababu humo ndani kulikuwa kuna poets, you know, the keepers of history, eh? Kulikuwa kuna wanao labda wahunzi wanani chuma ili watengeneze za kulima kama ni nani ya wakulima au mikuki, you know, kila mtu alikuwa na role yake. Sasa kulikuwa kuna a general socialization ya kila mtu, afu kulikuwa kuna visub nani call them specializations, kama ni wahunzi watafundishwa hizi, eh, kama ni poet utafundishwa hizi, utaenda atakaa na uta apprentice kwa a master poet, atarithisha ile elimu. Kama ni waganga au tuwaite matabibu, kwa sababu tuna neno uganga lina connotations squeeze unfortunately, lakini tuwaite matabibu. Yeah, kama ni matabibu waganga, exactly, yeah, lakini yeah, tukienda huko, yeah, tusha shida zimeanza tena. Kwa tuwaite nini, matabibu. Mimi rafiki yangu jana kwa rafiki yangu Joseph jana aliniambia matabibu. Naambia bwana umenipa neno nzuri sana kwa sababu nalijua lakini sikuwahi kuliattribute kwamba, yeah, basi tutofautishe ili tuepuke shari. Yeah. So let's go, matabibu walikuwa wanakwenda, eh, mm, wana apprentice kwenye matabibu senior, mm, watafundishwa kuhusu majani gani, yeah, mbegu gani,
kama ni psychology unaongea vipi na mtu magonjwa ya akili walikuwa wanafundishwa jinsi ya kudili nayo yani unafundishwa kila kitu lile ni ile ni shule call it a university hizi ni semantics tu unaita university unaita sijui nini sijui nyago whatever unyago lakini au jando lakini hizi zilikuwa ni namna ambavyo society zilikuwa zinawalea watoto wake unaona sasa including makili njambo mbona nalo limekuwa shida sana siku hizi mahusiano kila stage by the way sio kwamba ukiwa mdogo unahusiana vipi na watoto wenzio wa kike na wa kiume tabia gani za kufanya na sio za kufanya watu avoid what to do same thing ukifika puberty nao hivyo hivyo mnavochukuliwa mnafundishwa jinsi ya kuwa wanaume sasa jamaa mebale you know don't be reckless yani all these things vilikuwa vinafundishwa na havikuwa na aibu havikuwa vitu ambavyo labda leo mzazi anashindwa kuongea na mwanae kwa sababu tumeshakitoa kitu ambacho kina haki ya kuongelewa kimekuwa sasa kitu cha aibu. Umeona? Kwa sababu labda either labda shuleni you know yani we have it used to be demystified and now we've mystified these things. We've made them taboos yeah. when they were not. This was just education. And now we wonder why mtoto wa kiume anamwangalia mtoto wa kike with such contempt. Sasa vile vitu vilikuwa attuned to our lifestyle. And I dare say vilikuwa attuned to even to our level ya DNA. Kwamba sisi ni watu wa aina fulani. Therefore, hata kama tiba ni makeup genetic makeup yangu na magonjwa ambayo nitayapata hapa, yani hili na hili nikichanganya na hili litahakikisha kwa mimi nakuwa cured. Ni kila chakula hiki nikikipikwa hivi kwa sababu ndo namna ambavyo tunaweza kukipika hapa kiko attuned to my genetic makeup. Sawa? Tofauti na labda kwa leo mimi naweza nikaenda sasa hivi hapo niki walk out I can eat Italian, I can eat Chinese, I can eat you know Indonesian hapo kwenye food court kuna a whole bunch of different cuisines. And I don't even know how those different nani affect my nani. Yeah. Hatujata tujiangalia the culture of food tu yenyewe so whole thing. Mm-hmm. Kwa hiyo sasa kurudi kwenye swali lako hiyo elimu yote maka hiyo ni hadi namna unavoongea na mtoto wa umri huo na namna unavoongea na anapofika hapa na namna unavoongea unafundishwa mahusiano you know ukiwa ukioa unaishije na mkeo unaona au wakeo you know if I get crazy let's not go there lakini unaishije na mkeo na unaishije na mmeo mnahusiana vipi mnategemeanaje nie ni unit you know na kwamba mnachokitengeneza hapa katika familia yenu kidakunda kuwa this whole kijiji started with you guys take yourself seriously don't fuck up this whole kijiji here yeah. is actually dependent on your success sio necessarily pressure kwa sababu fahamu hata then I'm sure kulikuwa kuna divorces sio kwamba ulikuwa unalazimishwa tu kuishi pamoja kama this thing is exploding kwa sababu the idea of ubuntu ni kwamba integrity ya wote. Yaani sio wewe tu yani. Wewe umeunganika na kila mtu. Kwa hiyo ikitokea shida pale tutabidi tukasaidie pale. Umeona? Kwa hiyo hasa mimi kijana wa leo, sijapitia mimi jando. Oh, any pre-jando anything. Sawa? Mimi ninachofanya tu tegemea labda makuzi ya moyo kwenye familia yangu. Kijiweni kwa washikaji. Yeah. Which I spend more time na familia yangu. Yeah. Why? Kama ni familia ambayo haiongei kwa sababu topic ambazo zilikuwaga sio tabu, sasa ni tabu. Yeah. Kwa hiyo mimi nitazipata kwingine. Unaona? Kwa na wakoteza cha Urusi, na wakoteza cha Uchina, na wakoteza cha Amerika, na wakoteza cha Kinondoni, na wakoteza yani na combine all of these things. Wow. Kwa anakuja big bro ambaye kawa heartbroken, anaambia mimi little bro, women ain't shit. Women are trash. Yeah. Sawa? Yeah. Kwa sababu yeye mwenyewe hajui jinsi ya kuhusiana na mwanamke. Mm. Unajua? Umeona? Kwa hiyo ultimately we have delegated you know bringing up watu wetu because that's you know society yani tunazaniji some this grand kings kinachoelea hewani kumbe kinaundwa tu hapa at unity ya kwanza kabisa. Yeah. You fail here, you failed the whole country. Yeah. Even a continent. Kwa hiyo hiyo ndo sasa ndo nadhani inakuja kwenye
swali lako ulikuwa umeuliza. Identity loss and trauma. Yeah, kwa sababu you don't know trauma. When we talk about trauma sasa, is how loss of identity inavyokuathiri. Kwa mfano, wewe ulikuwa una mila yako, ulikuwa una historia yako, ulikuwa una elimu yako, ulikuwa na lugha yako, na kwa sababu ni vyako na umeviumba wewe, unajiamini una uwezo wa kuumba vitu. Hamna mtu anakuambia eti uwezi kuumba vitu, because all these things, all these things that are around you and they are working, you built it. Au babu yako alibuild, so you take from your babu and you ongeza the rest. Yeah. Sio? Mm. Na ulikuwa na dini yako au imani yako at the very least, kama sio organized in the modern sense of religion. Mm. Zote zilikuwa ni zako. Your invention in your image. And then, kwa ubabe, haikuwa kwa negotiation, mtu anakuja, anakuambia bwana, nachukua jina lako, sasa hivi utakuwa mkuki tena, utakuwa George. Sijai kutana na George, hata sijui maana ya George ni nini. Hata sijui kulitamka hilo neno George, lakini mimi ni George sasa. And then, hiyo unachoamini sijui ni uchawi, you know, na uita uchawi ili ni upe jina a bad name ili tuyue. Negative connotation. Exactly. Yeah. Unachoamini hakita kufikisha unapozani. As a matter of fact, what that says ni kwamba all your ancestors are in hell. Mm. No. Yani wewe, though the only person ambaye una possibility ya kutoka. Your whole lineage for thousands of thousands are burning in hell. Or basically have no any had no sense of purpose. Sawa? Haya. Historia yako hauna historia basically. Watu wako hawana lolote walofanya hapa ni. Walikuwepo wanazurura tu hapa. Hawana lolote hey, wala bi wanaopoteza muda. Sawa? Kwa hiyo mtu kama huyo, yani wewe imagine that yeye tusiongee kihistoria dogo tu wa leo mzae afu mrob all of those things. Afu niambie wewe dogo itatokea vipi? Nadia you do therapy. Unakutana na watu wengi sana na vitu kama hivyo. Kuna siku actually I think we're doing a podcast here and they actually mentioned kama katika vitu ambavyo and this is what triggered me kuweza kukutafuta wewe. Nadia actually I don't know kama you remember this, but you said katika vitu ambavyo unakutana navyo sasa hivi ni personality disorder. Interesting. Tanzania. Oh, yeah. Sio mbaya, nasema tu Tanzania, personality disorder. Can you speak on that a little bit, what it means na how it actually to relates to what Mkuki was saying? Well, tukiangalia personality disorders, yani inarudi kwenye root, kwa sababu personality is formed during your formative years. Mm-hmm. By the time you're 18, your personality is solid. Huku utu uzima, kuna vitu utapunguza, utaongeza, utajifunza, lakini your core essence ni ile ile. But watoto wengi, squeezy, yani we're seeing a lot more kids with personality disorders hapa kwetu. Sio wakishua, yani it's across board. Tunaona vijana wengi popping up with personality disorders. And this is a core, I don't want to even say flaw, kwa sababu tukisha sema, tukiongeza disorder, that means your personality is disordered. What do I do? This is who I am. Your personality is the essence of who you are. Lakini, it's very maladaptive. Mm-hmm. Like the personality may form in such a way that haikusaidi ku progress and to be a useful contributing member of society. Haikusaidi hata wewe mwenyewe ku assimilate, integrate and proceed baadaye huko. Basically it makes it very difficult. Yeah. And it's one of the, you know, we take a long time ku assess na kutoa hiyo diagnosis kwa sababu tunajua hapa hamna dawa ambaye itaenda kupunguza sijui hizo symptoms, because it's you. You know, lakini yote inatoka from watoto, from the beginning are confused, wazazi are confused, so basically it's like generations and generations of confusion mpaka tunapofika leo tulipo hapa. Na yote it can link to this identity, you know, this identity crisis that we've all faced. Kwa sababu one, tukiangalia just the trauma of one being colonized. Ndiyo, najua the Black Americans, African Americans, wanaongelea sana, they've been, because
they can pinpoint kwamba sisi tulibebwa tulichukuliwa tukaletwa huku lakini sisi it's kind of kama vile disenfranchised grief of sorts kwamba walikuja hapa they did what they had to do they determined what mipaka yetu basically they said you belong here you belong there wakachora mstari pale katikati they didn't care kama wame mix culture ambazo haziendani nothing but because we basically hapo wakafanya wanachofanya wakatuacha okay to your own device washakuja wakashavuruga alafu we leave you to your own devices they have to for us pambaneni pambaneni alafu because we were never taken away it's kind of disenfranchised in a sense one because African Americans will tell you but you are on the continent why are you complaining you know blah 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 we went through this so unaona amongst ourselves tunaanza sasa kuwa na some conflict na sisi wenyewe it's very hard ndio maana watu wengi wanasema ah tumepewa tu kwa sababu we've ourselves disenfranchised the trauma that we went through kwamba alikuja mtu hapa akaamua tu ku flip our lives upside down without a thought without thinking of the consequences nothing alijifikiria tu mwenyewe anachokihitaji akaja akakichukua so imagine hizo generations our ancestors kupitia hivi vitu ndio there were some who walikuwa wameendeleza and they did not lose the essence of this is who we were before the colonizers before the traders before whoever docked here lakini wengi wetu tumepoteza like ukiangalia ancestors wetu wengi wameenda wame mix wamechukua cultures because wameona okay huyu amekuja akasema mimi what I'm doing how I'm living how I'm dressing is not appropriate ya kwangu ndio inakufaa what do you do tumeivaa lakini we know for a fact this is not what I'm coming from just what Mbuki was saying ni kwamba unabeba tu mzigo unauvaa lakini unajua pale somewhere along the way that I am not German I am not British I am not Arab sio muhindi wala sio mchina lakini their traditions their cultures are much better than mine because hicho ndo alichotuambia na ubaya wa what you just said hiyo inaisha sisi kudharau culture yetu na ndio maana isha kusema uswahili imekuwa ni kitu kibaya una mambo ya Kiswahili. Exactly. Yeah, unyamamu ana mambo ya kizungu sana. So ni hata ukiangalia, ukiangalia how we talk about timekeeping. Unajua a lot of anxiety. African time. African time. Malaka unji kutuza muda. Lakini it's where did it come from? You know? And I think also to add to that, no matter they this obsession I would call obsession lakini naelewa sometimes ya watu ambao kidogo wana uwezo fulani kupeleka watu tonje ya nchi in the sense that inarudi kwa watu mkuki said kwamba nature yetu sisi kama wa Tanzania we are humble we are laid back we are not seen as aggressive we cannot confront people no confrontational na vitu kama hivyo lakini ukichukua watu ukiwapeleka nje wanaenda wana adapt ile culture wakirudi huku wanaonekana wako tofauti sana tunaishia ku admire na kuona kwamba hawa ndio wanastahili kupata baadhi ya kazi ambazo watu wengine huku tungeza kuzipata lakini ukiangalia who says kwamba being humble being a bit relaxed kwa sababu when you think of anxiety there was a point I was very anxious. Nitaweza kama na mkutano saa 9 nitafika pale saa 7. Just because sitakuchelewa. I want to be huu ni ungonjwa. Na huko umekuwa unaendesha speed even though you're a whole hour ahead of. Exactly. Umetaka kukosa na nani huko. You know? So kuna vitu ambavyo ndio every culture kuna vitu vao ambavyo wanavyofanya ni vizuri vinawasaidia na pingine ambavyo kidogo za detrimental. Na pia inabidi tuangalie context tunayoishi. You know? Kama ukiangalia perhaps the western world mtu anaishi Bagamoyo anafanya kazi mjini you know so that miji yao yani iko mbali mbali huko scattered so whatever habits or behaviors wanajijengea is to accommodate environment yao lakini sisi sasa hatu consider environment yetu ikoje why are we laid back kwa nini sisi hatujaenda kukakolonize? Kwa sababu tulikuwa hatuna shida. Kwa nini tutoke hapa kwetu? Tuende tukatafute nini wakati nikitupa
seed hapo, mti wa muembe unakuwa. Mimi na shida gani? Nataka nenda kutafute nini? That's a very interesting. You know? Yeah. Western people had to worry about winter, harsh winters, and inability to stock up on food and what not. Ikifika sijui summer, it's harsh summer. Sisi Mungu katujalia tuko kwenye a space where we don't, yani hizo sio struggle zetu. And you know, so hivi vyote vinachangia why our habits, tabia zetu, culture zetu, they were the way they were because they were accommodating the context that we were in. But now with the world changing and then mambo kwenda hivyo, I feel like we are now, as a result, tuko caught between mambo mawili. So tunatengeneza matabaka mawili tofauti ya Watanzania ambao tunaishi. Now, we have tabaka ambalo limeamua kuchukua the Western culture. Yeah? Na kuona kwamba uzungu ndio and I put uzungu based on context ambao sisi tunamaanisha uzungu ni nini? Tunaongea lugha yao, tuna behave kama wao, tunataka kula kama wao, tunavaa kama wao. Na as a result pia tunadharau baadhi ya wenzetu kama ambavyo labda wao walitudharau pia. You know? So we're taking the stance of the colonizers. Yes, we're taking that stance. And it has its impact kwenye watu. And then we have second group ya watu ambao, actually I think kuna magroup matatu. Kuna second group ya watu ambao wenyewe, as much as wanataka hili kitu, they cannot. Kwa circumstances ni tofauti, labda background, mazingira aliyoelewa, uwezo. Kwa sababu kwa adapt hili culture, it comes a certain cost. Yeah. So hatuna uwezo huo, hatuna means hizo na nini na vitu kama hivyo. So wale meishia kama wana, because jinsi wanavyo to treat, we end up feeling some type of way about them. About Tanzania, it's an old fact. Yeah. And then kuna watatu ambao hatupo huku wala hatupo huku. Tupo. Na ndio maana nasema Tanzania kuna watu ambao ni taifa ambao hatujui Kiingereza, hatujui Kiswahili. Yani tuna struggle katikati. Yani ukiwa umesoma kidogo tu, umefanikiwa labda umefika mpaka chuo kikuu, kunyosha Kiswahili straight huwezi, kunyosha Kiingereza straight huwezi. And it's a problem. But I think that's an adaptive space. Yeah. Kwa sababu ukiangalia, it's a much healthier place than completely saying I'm going to adopt a Western standpoint. Au nita baki tu tulipotoka. Kwa sababu reality ni kwamba tuko hapa tulipo sasa hivi. Yeah. There is a blend. Na sasa hivi the world is open freely. Yani we are living in a global village. Yeah. Mm-hmm. So ile the stance in between kuangalia how, kwa sababu nikiongelea psychologically, I would say that's an adaptive space. Kwa sababu unaangalia mimi ni nani huku. This is my culture, Kiswahili ndio lugha yetu ya taifa, whatever, I'll speak it. Lakini pia najua kwa sababu ya dunia ilivyo sasa hivi, lazima na hii lugha nyingine niongee. And for some reason English is the language wamechagua ni nani, ndio imeascend. Imefika hapo. Exactly, but ingekuwa labda ni French au ni German au hata ingekuwa Kiswahili. Kwa sababu hata ukiangalia sasa hivi Kiswahili, ukiangalia in the African continent, inasogea. It is the most spoken language. Yeah? It is the most spoken language. Mm. And for some I don't know, but I feel to one we can owe it to some of the Tanzanians who are very proud for sure to be Tanzanian. Kwa sababu isingekuwa hivyo, then isingefika mbali. Lazima kuna advocate anaenda nchi zingine anaongelea lugha yetu, na pia the people who fought for our independence, the people who, you know, were here, the people who have been very vocal and open and shared their knowledge. Kwa sababu a lot of the African countries wanna admire Tanzania not because of the weaknesses we are seeing in ourselves. Unajua nchi zingine zote wanaangalia wa Tanzania, wanaona strengths too. Mimi mwenyewe, that's something I was like, nyimu na tu admire, wow! kuna watu kikaa nao, hello, yani, unaanza kupata, now you start understanding how Americans or, you know, Westerners feel, like that sense of like, no, we're bane. Kila kitu kikusa in time to go, eh? Yeah. Other people, to other Africans, it happens that way, somehow. Wana admire sana, ukienda wapi, like Ethiopians, I have Ethiopian friends who are, they're busy talking about how Tanzania, wow, we want to be a nation like Tanzania. South Africans, wengine, I'm like, okay, there must be something that's in our culture that is. But you know that we actually, you know, like you say, you look at the impact now, the effect this trauma has had, ni kwamba imetufanya sisi, now I'm looking at mimi kama baba,
na wanaume wengine wa Tanzania, we are so fixated kwenye kulea watoto wetu katika culture ya nje zaidi, kwa sababu tunaona it has an advantage kwa watoto kuliko culture ya hapa Tanzania. Na vile vile kuna issue nyingine ambayo you talked about relationships na jinsi ilivyo, it's inakuwa ngumu sana kwa sababu again tukirudi katika around culture au ni history ilivyoelewa au ni society nini, wanaume wa Kitanzania wengi hatujaelewa katika ile hali ya kuweza kuwa na uwezo wa kuweza kudiscuss issues, talk about emotional intelligence, uwezo wa kuweza kukaa ku unpack na kusema okay let's discuss this. Yeah. Imekuwa ni ile kwamba it's either my way or highway. You know? Na actually tunasifia mwanaume baba, mwanaume ana maneno mengi. Mwanaume sio kuongea, mtu ana neno moja mbele. Kia sana kama mwanamke bwana. Juzi nilikamatwa na traffic and then tukawa tunabishana and because I felt like I was in the right. Yeah. So wakati tunabishana yule traffic akaja mwenzake akasema, "Mbona mwanaume unabishana mwanamke wewe? Hivi unajua na wewe mzima?" In my mind I was like, well, mimi najiona mzima na najua ni mzima. But I understood where he was coming in. Yeah, and ni traffic ni mwanamke na mimi nilikuwa nabishana traffic mwingine mwanamke. So yule I understand thinking yake imetoka wapi. Thinking yake ni kwamba as a man utakikwa na maneno. Na ndio maana hata kwenye relationship kuna watu wengine wakisimulia iko na gombana, mwanamke anambia wewe mwanaume gani una maneno kama mwanamke? I'm like upande mmoja unaambiwa uongee. Ukiwa the kind who expresses himself unaongea. Sasa kama tufanyeje kwa mfano? Even women wenyewe wanakuambia we don't want men wanaongea sana. We want you to express yourself. But what do you do? No. Not to that extent. Not to that extent. As a man, it is conflicting for men. Exactly. Hiyo sasa ni topic nyingine. But it is conflicting. These are the things though. Na hiyo yote inatokea from the fact that we adopt, because ukiangalia whoever said African men don't cry, speak na nini. Hizo zote zimetoka from this masculine concept Western world. Sana. Tumekuja tukaiva. So-called modesty yote. You know, puritanical, Victorian, yes. Yani kuna so many things tuna inherit huko. Alafu atujui. Yeah, wow. Kwa sababu ukiangalia African culture was not patriarchal. No. It was not matriarchal. It was just a cohesive environment. Everyone knew their role and they played their role. Lakini wakaja na concept zao, wakaleta masculinity, superiority, what ujinga wote. Wakatenga wanaume na wanawake. Because again, divide and you can conquer. Oh yeah. It's they played us. It worked always. You know, lakini ndio hivyo sasa imeshatokea. How do we work with it? Is it too late to change? No, we're having this conversation. I believe it's not too late. Kwa sababu nadhani actually conversations like these are very good, especially kwenye forum kama hii ambayo I believe a lot of young people wanasikiliza. Kwa sababu at least ndo ambao hatujui vya kutosha. Lakini I think ulipokuwa unasema kujaribu kubalance kila culture, actually by the way imeathiriwa na culture nyingine. Yani every time you meet new people una vitu fulani vizuri wanavyokuletea, unaviingiza, unaviharmonize na vyako, they become yours eventually. Yeah. And you actually share. I think moja ya shida yetu imekuwa kwamba kuna mawili. Kwanza tunavoingiza vitu vya nje, hatuviingizi kwenye kitu kilichopo. And then ni kama vile ungekuwa na blender. Alafu utayari una base, labda let's say, I don't know, you have a banana base, and then you add strawberries on it, itakuwa banana strawberry, right? Lakini sasa kama kupale una just an empty blender, kwa sababu you have lost everything ya kimekuja, kimetolewa, yeah. Wewe basically unaingiza tu. Yeah. Asa hiyo ndo shida inapokuja. This is the traumatic part, ambayo inaweza kumfanya mtu aseme, utotu wa kizungu wana discipline zaidi, na ndio maana wanavumbua. I'm more successful. Lakini kuna wicked, yani tena hao the so-called heroes wa tech world, na yani tena ndio they are so flawed. So flawed, ukianza kuwa, yani mmoja baada ya mwingine, yani they can fall like dominoes, yani. Lakini tusiende huko. Ila, hiyo ndio shida iliyopo. So I think, kitu cha kwanza ni for us, yani kwa mtazamo wangu, anyway, kwamba, nadhani we need to start seeking. And by the way, there's a lot of information. Yani, sio kwamba eti, it's also a bit of a myth kwamba historia yetu haipo. There's a lot of work that has been done in unearthing, historia yetu. Kukaa na wazee,
to piece together some of these threads into a fabric ambayo sasa tutaanza kwa sababu culture ni kitu hai unajua yani sisi bado tungekuwa in some ways to live yo yeah na mambo yetu lakini we would still be modern, we would still be using iPhones and whatever other technology and maybe because we would have been engaging as equals we would have also been exporting technologies you get kuna a lot of wealth and knowledge of how to make things work in this world, this planet that we live in, ambazo ni indigenous African knowledge kibao. Unajua, ambayo bahati mbaya, sasa hivi sisi ni net importers. Kwa hiyo, since hatuchangii ulimwengu, tutaona climate, shida za climate, tutaona a lot of problems with nutrition, na lifestyle diseases zinazotokana na vyakula. Hivi vitu, sisi zikuwa shida zishakuwa solved, chief. Yeah. We were living in harmony with nature. We were living, we're eating right, we're living right, you know. A lot of things, I'm not saying we were perfect. Like, I don't want to romanticize the past. Yeah. Society kama zozote zikuwa zinachanga moto zake. But we had things figured out. Exactly. Mm. At least we never work. Kuna watu wanajaribu sasa hivi kwenda kwenye paleo diets, sijui kwenye all kinds of going back in time kind of diets. Kwa sababu wanagundua kwamba, hey, kama binadamu tumekosea sana. You know, in, like the way we live with our natural world is completely flawed. Unajua? Because we are take. We are still conquerors. We are still conquering. Anyway, we are conquering ourselves to extinction. Yani that imperialistic tendency at the Western world, like equally this is the West Kabisa's fault in the way that the environment is the way it is, including some of these pandemics we've been talking about. Unajua? Yani this is purely a capitalistic Western model. Imetufikisha hapa. Yani lazima tukubali. Sasa, kama tunashida na hiyo, basi tui challenge, tutoe mbadala. Now, how do we toa mbadala? Is by actually studying alternatives, some of which were already there, invented by our ancestors, and who could have been actually contributing some of this knowledge. Pengine, inventing some of those things ambapo sasa hivi wanaambiwa wazungu ndio wanainvent. Wao wangekuwa na wa Afrika kule bwana tuinventia antidotes za hizi shida tunazozingua sisi sasa hivi. You get my point? Yeah. Lakini because we're just absorbing and taking everything, itakuwa ni tatizo. Sasa how do we do that? The forum kama hizi, but we need to read, we need to make films, we need to you know express our culture, express our identity even even more proud so that people can say, oh, you know what, it's kind of cool to be Tanzanian. It's kind of cool to be Mnyamwezi. It's kind of cool to be, you know. Like, we need to now we need to just step up to a culture. Take charge. Yeah. Take charge. We be like, need to awaken. We are here to stay. And we've been around for a minute. And we overcame the most. Yeah. but for me, I have... Yeah. Now, this is purely my personal opinion. People feel free to disagree. But I have an utmost respect kwa traditional man. Mpaka leo. Now, for only one thing, I feel like they are people with principles. I may not agree with baadhi ya vitu ambavyofanya wanavyo nini, lakini the fact kwamba una principles, that means you have things that unasimamia. Umesimama kwenye kitu, you know? So that alone, na ndio maana watu wengi sana ambao tulipata bahati maybe ya kulelewa katika familia boy na baba na mama kwa muda mrefu, we looked up to our dads ambao walikulia katika miaka hiyo fulani, you actually know kwamba the head values there. Yaani uko unajua kuna hichi kitu is not gonna fly. Hichi kitu sio discussion, kuna boundaries, yani kuna boundaries, kuna nini, kuna other. Somehow something's happened. Sisi sasa hivi tuko kwenye autopilot kwamba sijui hiki ni changu, hiki sio changu, tunakwenda tu, you know? Wanaume watipindiki. Na ndio maana, mpaka leo hii, ukiangalia kwenye social media ambapo wengi we spend most of our times, unaona vitu, you're like, okay, so what is this? Huyu ni nani? Hiki alikuwa na maanisha nini? Kwa nini hii discussion inatokea? Kwa nini yuko hivi? Kwa nini hii confrontation inatokea? Is it necessary confrontation equipped? Huyu kwa ndia mikizungumza kwa staili? You know? So, like, we've lost our values na vitu kama hivyo na as a result, no man nilisa sisiwa kwa mwanaume wa kitanzania ni nani? It's like, go, yani ukirudi nyuma, ukiuliza baba zetu, and a lot of us tukatu kizungumza na, wengi sana they had things in common. Wengi sana, they had things in common are pretty much the same values kwa sababu Na inyalishi kabila. Nadhani kwa sababu ya settings na kulikuwa kuna ule Tanzania ambao kuna values zilikuwepo.
Squeezy bro ni Michael yuko huku, mkuu yuko kule, John yupo kule, kila mtu anakwenda, and then bado tunangangania kwamba tuna traditions. Yeah. So how do you get back and how do you unpack that nani? You know? So that's sort of the question. What happened? Kwa sababu mimi nadhani hata wazee wetu walikuwa tayari wana hiyo shida kwa kiasi fulani. So imekuwa polepole na mamonyoka. Yeah. And I think tumefika mahali ambapo kuna generation ambayo actually did not have that sort of foundation. Yeah. Unajua mimi napenda sana kusema kuna yani kama mimi na wewe Michael ni kama kizazi cha mwisho ambacho kinaweza hata kukumbuka nyimbo za liberation za Southern Africa. You mentioned a very important thing kuhusu how we are perceived by other Africans. Yeah. Part of that perception is because actually we were liberators pretty much for like a huge part of the continent. Whether kwa ideas or actual physical nani contribution kifedha, kiharakati, kimawazo, kimkakati in every way. So in essence we were doing ile diplomacy. So unajua anaongea kama si soft diplomacy, sijui soft power, you know, like We were really good at that. Unaona? Now as a result we exported even Tanzanian values to other people. We kwa wenzetu ambao wanajua you know propaganda in not necessarily in a negative nani sense, just as a kind of you know pushing ideas at really scale na kujaribu kubadilisha tabia kama kwa mfano wa Marekani, you know, yani are doing that very systematically. They have people who are like literally working and figuring out different mediums of yani system was that scientific about it. We would have had teams of people literally in any way music, our music is very popular to be quite any kila kama the way Hollywood and like exports their culture and we all somehow tunajikuta tumekuwa wa American hadi accent tunaongauka unajua it's just simply because they are deliberately about this. Right? You know, and this is why when you see wakiwa vitani, zinaanza kutoka movie kibao kuhusu hizo vita. Na how they are winning. Unajua, they sensitize us to our jamana struggle and we actually saw from their eye. Kwa hiyo, mimi nadhani kabisa, in this idea kwamba what is a Tanzanian man, what is a Tanzanian culture, maybe we need to go back and say what made Tanzania what it is. Yeah. And also look at how people perceive Tanzania. Pia ni vizuri pia kuangalia nje wanavyokuangalia na ndani, ili na wewe pia ujitafakari ni kioo kile au sio? So kwa kiasi fulani and then I think then we need to start figuring out how to also incorporate our traditional nani. We need to start learning more about our history nani. Mimi nadhani it's doable ila ni inataka a deliberate effort kwa watu ambao they just happen to be born during Nyerere's time. It was a very deliberate nani na ndio maana unaona unaweza kusema wazee kama hivyo wanakuwa na kind of this kwa sababu wazee Nyerere zile ilikuwa ni unatolewa huku unapelekwa yani ulikuwaga hata ku serve ofisini yani unapelekwa sio kwenye kabila lako yani he was moving people around au jeshini au nini all of this so that people mix and they have this idea sisi ni watu wa moja. So mimi sio tu mchaga kwa sababu ninajikuta niko nani Lindi. So I'm going to have to kuntajua makua, ntajua wayao. Wakati mwingine najifunza lugha. Mimi kwa mzee wangu Ngara kuna mwalimu alikwenda kule ni Mchaga. Mimi sijui Kiangaza. Lakini ujamaa ni Mchaga anaongea Kiangaza fluent. He was so strange to see these guys, you know? Lakini anakwambia mimi niko nimepostiwa huku na nini kaka hapa nimeoa sasa hivi. You know, there's something beautiful about that, right? So I think we kulinganisha na wenzetu wengi, we are actually probably most likely to actually make this work if we are together. If we deliberately, yeah. Nadia, as we are winding up, if there's one thing, that's my favorite part of this podcast, if there's one thing you want a person to get from today's conversation, what would that be? Know yourself, like your identity. It's never too late to find out. He just said that, Dando, no? Yeah, with anything in life. Yeah. It's always easier said, you know, but deliberately put in the effort. If you have kids, deliberately expose them to sifikiria tu, oh, mimi nataka nitengeneze pesa wewe ili mtoto wangu nipende akasome boarding school in Switzerland so I can rub shoulders na the who's who's of the world. The who's who's tu kwa baba. Exactly. Very true. The who's who's, the sisi. You know, so
instead of just fantasizing and glamorizing other cultures, kwa sababu all they show us are the things that they want us to see. No one's showing you what. Then no one's showing. Ata hapa yenyewe tuna hiyo philosophy. Don't show your dirty laundry. Unafikiria it's the whole world. We're all the same. Mwisho wa siku akili zetu zinafanya kazi hivyo hivyo. So go back. Your roots. Know your roots. If evaluate. Sio tu unasema go know your roots and then it's debe tu zivai. Kwa sababu now tunarudi pale pale. Unachukua tu. Like, angalia, does it fit with who I am? You know, does it sit right with me? In my context sasa hivi kwa sababu dunia imebadilika. Tanzania yenyewe imebadilika. Dar es Salaam imebadilika. Angalia, okay, these are the traits, characteristics of my people, of, you know, where I'm coming from. You know, of my culture. Zipi ambazo naona zitani? Kwa sababu mwisho wa siku tunaangalia utility. How is it serving you? If it's not serving you, ya nini unaivaa? Iache. I mean, that's why evolving. We are constantly growing and changing. Na kuna vitu vingine ni trial and error. Unaangalia hii, unaona hii hainifai, unaiacha, unaadopt nyingine. So it's not bad to adopt and pick from different cultures, lakini angalia sio tu unachukua mindlessly. Be mindful, conscious. Hii je itaniserve au it's not serving. Will it serve my community or will it not serve my community? Kwa sababu mwisho wa siku really we are just trying to survive. So what will help you survive in this new world or this new day and age? Mkuki, one thing. Kama mtu amesikiza conversation yetu yote, akaamua kimeongea sana, but I want one thing from this podcast. What would that be? Labda mtu kama alikuwa anasikiza, one of the things ambazo nadhani ni muhimu kwa mfano kijana, mwanamume, kitu cha kwanza ambacho we don't do enough, and I don't know if we talked about it, is kwanza seek out the elders, you know. Kasababu, that is a depository of knowledge, experience, ambayo ni contextualized, kama utajikuta, yani ni kama yako, kwa hiyo kama ni maswala ya afya, maswala ya wanaume, na changamoto zake, na kadhalika na kadhalika, utayapata kiraisi. Tusijifanye tunajua kiraisi. Yani kawaulize, yani tuna bahati nzuri wa mstaafu wengi, yani wana muda kibao wa kupiga story na wewe. You know, more than they've ever actually had. Well, that's important. Lakini I think why I'm saying that is, you know, I'm going back on ile kwanza. First, you have to know kwamba you come from a lineage of great people, you know, who overcame and have been here for millennia. Wame survive, na wali conquer hii land, na waka adapt. Sio wali conquer, let me not use that, because that's a very aggressive way of dealing with your environment. Wali adapt na wakaishi nao in harmony. Na wana vitu vingi sana vya kukufundisha. Na hawa ni watu wako, ni mababu na mabibi zako. So, you know, try to learn as much as that. Kuna vitabu kibao kuhusu historia, you will learn so much, and it's actually fascinating, it's beautiful. Unajua, you know, my point is there's so much greatness within you. Kwa hiyo hii habari ya kwamba kujiamini, ukianza kuseek these things, wewe mwenyewe unaanza kujiamini. Yani kiajabu tu unaanza kuona kama unajiona kama na wewe yani una kitu cha kucontribute. So I think that is a very important thing, kwa sababu when you have confidence in your abilities, you know, and that you are a net contributor, kwa hiyo usijilinganishe na mwingine, kwa sababu that's another huge problem that we usually have as men particularly, kwamba we always comparing na maendeleo na wewe, kwa sababu social media na all the pressures. So once you're content in your abilities and that you are a net contributor, then you focus on doing your thing and succeeding at it, making a success out of it. Yeah. Don't compare yourselves you with Europeans or Americans. You know, learn just like they're learning about us, you know, and try to make something out of it, you know. Knowledge unaichukua, unachangana na yako, akiza kuambiwa, sijimizo, changana na zako. So I think that's basically shout what I would... Shout out to JK for saying that. Shout out to JK for that. Kwa hiyo, mimi nadhani that's basically what I would say, you know, in order to deal with this generational or historical trauma, how to nani is to identify that there is a trauma, it's a traumatic event, what we and our people went through, and it's going to take some impact time. Impact yake tunaiona mpaka na impact yake tunaiishi sasa hivi. Tunaiishi. Umeona? Kwa hiyo lazima kutambua kwamba hiyo ni trauma. Ili kwanza sasa tunadili nayo vipi? Sio? Lakini if we continue to dismiss as if nothing happened, because like Nadia said,
Huku kwetu, when it's in your face, like when you're in the West, in Europe or whatever, when somebody's actually getting shot because they are black, it's in their face. They have to confront it. Huku kwetu, we don't talk about these conversations, kwa sababu, but these conversations are not, this is your siasa, chief. Ini mental health issue. Yeah. It's an economical mental health issue. And it cuts across all the totality of our life. Yeah. Right? So I think that's what I would say in the longest way possible. And that's Mkuki for you. So yeah, if ukitaka kuwasiliana, so Mkuki is he has a Twitter account at Mkuki. He rarely uses it, but every now and then I get triggered. He come in and I check your bazi up and I kill him. Them sumpua sana. He logs off and I exit. And then I go back. But unapita pale TPH bookshop most of the time. Yuko town pale. We growing up, vitabu vya Mkuki na Nyota, and then we get to vifahamu. Kuna a lot of books ambazo zinapatikana pale. Shout out to him, ametuletea kitabu cha tiba ugonjwa wa mawazo. I'm definitely gonna read this one. And yeah, so that's of course we'll tag him kwenye hizo conversations zitakazoendelea. So kama tuna conversations endeleza hili kwenye social media, why not? Yeah. His name is Katokea vile vile. Nadia, thank you for always being here. At Mind Matters TZ on Twitter and at Mind Matters TZ on Instagram. There's a bio, there's a link kwenye bio yake moja kwa moja kwenye website. Nadia anaupa, she's a clinical psychologist. Yeah, kwa anaupa therapy na tupo kwenye ofisi yake. This is our B studio somewhere in Masaki. Chillin' on a Friday. Shout out to Nadia kwa kutuwezesha kwa TV studio yake. Guys, till next time, it is a very long conversation, but totally worth it. Hope you enjoyed listening to it as we enjoyed actually producing and kuyongelea hapa tulipo. So yeah, till next time guys, take care of yourselves and thank you, Cookie. Asante kwa kunikaribisha. Man, the podcast.